tumerudi Masai. Kuambie mada yetu ya kwanza inasemaje. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi. Je, Watanzania tunafahamu bidhaa zinazotengenezwa nchini kwetu? Tanzania kama taifa linaloendelea tunahitaji kuwekeza katika uchumi wa viwanda. Si ndio jamani? Mm-hmm. Ili tupate kutengeneza bidhaa zetu na kukuza uchumi wetu. Kwa takriban miongo mitatu sasa, tumeshuhudia viwanda kuzaliwa na kufa. Na hivi viwanda vyote vilikuwa vinatengeneza baadhi ya bidhaa ambazo tunazitumia. Maana leo tukaamua kuja na swali. Ni swali gani ambalo tumeamua kuja nalo? Je, Watanzania tunafahamu bidhaa zinazotengenezwa nchini kwetu? Labda ningekuuliza kaka. Unaweza kunitajia moja au mbili baadhi ya bidhaa unazozifahamu zinazotengenezwa hapa Tanzania? Moja wapo ambayo naweza nikataja. Kuna hivi viatu kama wanaita kama kacha. Viatu ambavyo sasa hivi ni maarufu sana, wengine wanasema za Kimasai. Zinatengenezwa Tanzania. Na mtu mwingine kaka pale niambie. Vitenge kwenda cha urafiki pale Shekilango. Okay, vitenge dada. Naresta wingi ambao unakuta watu tu wanatengeneza frame zao, wanatengeneza tofauti na so viwanda, lakini unakuta mtu anaweka mashine yake anatengeneza. Dada kule nyuma, kwa vitu ambavyo vingine navifahamu, mfano vikoi ambavyo vinatengenezwa na kina mama kwa standard mkubwa kwa Kiafrika zaidi. Basi Masai, ona watu wamejibu maswali swali letu vizuri sana. Lakini pia tunataka kupata ufafanuzi zaidi kutokana na hii mada yetu. Twendeni kwenye zamada. Bidhaa ni nyingi. Tuna vifaa vya ujenzi, tuna bidhaa za nguo, tuna bidhaa za ngozi, tuna vyakula. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi tu ambazo tunazalisha hapa nchini. Isipokuwa changamoto ambayo tumekuwa nayo ni uwezo wa kuzalisha. Na sisi kama TanTrade, nguvu yetu kubwa sasa hivi tumeiweka katika kuendeleza bidhaa. Lakini tunataka, tunafanya kampeni ya nchi nzima kuhakikisha kwamba masupermarket yote, mahoteli yote yanatumia bidhaa za Tanzania. Tunasema internal export strategy. Badala ya kununua bidhaa kutoka South Africa na nchi zingine ambazo wanaleta au mahoteli tunafahamu, tunaona ni aibu kununua matunda, kununua mboga mboga, kununua asali kutoka nje ya nchi wakati tunazalisha hapa. Kwa hiyo tunataka, tunafanya kazi ya kulink, kuwaunganisha wazalishaji na mahoteli makubwa na supermarkets kubwa zilizoko hapa nchini waanze kununua bidhaa kutoka Tanzania. Hiyo ni kampeni ambayo ni endelevu na tunaendelea nayo. Hiyo ni moja ya strategies. Lakini jingine ambalo la msingi sana ni kwa serikali kutekeleza yale maelekezo, kwa mfano kwamba ununuzi wa bidhaa zote za thamani ziwe ni kwa Tanzania. Ununue furniture kutoka Tanzania, ununue viatu kutoka Tanzania. Kwa shule za msingi, majeshi, yani likitoka elekezo kama hili ambalo ni utekelezaji wake, tuna uhakika hawa wazalishaji wa Tanzania watakuwa na uhakika wa soko na wataweza kuzalisha kwa wingi na bei zitashuka automatically. Natoa wito kwamba kama tunataka wananchi wote tuunge juhudi za serikali ya awamu ya tano za kuendeleza viwanda, ni muhimu sana Mtanzania awe mzalendo, apende bidhaa yake. Kuna kampeni ambayo tumekuwa tunaifanya, tunataka tuifanye kwa nguvu kubwa zaidi kwa mkao huu. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Ukiingia kwenye supermarket ukakuta kuna bidhaa za aina mbili, ya Tanzania na ya nje, hata kama kuna tofauti ya bei, kuwa mzalendo, nunua ile bidhaa. Kitu ambacho tunataka kuhakikishia sasa hivi, tuna taasisi kama TBS na nyingine zimesaidia kwenye ubora, kuhakikisha kwamba tuna control ubora, TFDA kwenye masuala ya vyakula. Kwa hiyo nawahakikishia kwamba bidhaa za Tanzania ni bora, ni nzuri na zinaweza kushindana na bidhaa nyingine zote kutoka duniani. Cha msingi ni wananchi wa Tanzania tujenge uzalendo, tupende bidhaa zetu, tuzinunue, tutajenga viwanda vyetu na tutacreate ajira kwa ajili ya jamii yote kwa ujumla. Tumepata ufafanuzi kidogo katika zamadani kuhusu bidhaa zetu za Tanzania. Si mmepata kidogo, mmeelimika kidogo, yeah. Lakini pia tumeshuhudia kwamba Watanzania wengi hatuna tabia ya kuthamini na kutumia bidhaa zetu. Na hii imepelekea kuzorota katika soko la bidhaa. Sasa labda niwaulize, labda wewe dada, wewe mwenyewe unatumia bidhaa zetu? Kweli? Sema kweli. Naweza nikawa natumia, lakini soko kutokana labda mtu mwingine anaweza kufikiri kwamba vitu vya nje ndio vinaweza kuwa bora zaidi kuliko vitu vya nchi wetu. Na pia tunajua kwamba kuna vitu tu vingi ambavyo vinatoka mbali, lakini sisi hatujui kwamba ni vya mbali au ni vya hapa. Kaka hapo, hebu niambie,
wewe bidhaa gani? Maana dada akasema hajui, inawezekana kana anatumia lakini hajui. Wewe uniambie bidhaa gani ambayo unajua unaitumia ndani ya Tanzania. Ni bidhaa ambayo ninaitumia ninaifahamu ni mafuta ya alizeti. Hayo ndio mafuta kila mtu atakayeyajua. Anasema hiyo ndio. Na kitu gani kingine? Ni bidhaa moja tu katika maisha yako, katika mazingira yako, ni bidhaa moja tu, mafuta ya alizeti unayoitumia. Vingine huenda na vitumia vya Tanzania ila siwezi kujua kama cha Tanzania au cha nje. Unajua vitu vingi sasa hivi vinafanana. Kwa hiyo ile kujua kwamba hiki ni cha Tanzania au cha nje ni vigumu. Zaidi ya mafuta kama kaka alivyosema kwamba utajua yanatoka Singida na toka wapi. Lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa viwe vina nembo ambavyo vitatuongoza kama Watanzania tujue kwamba hivi vinafanyaje, vinatoka hapa. Kwamba tukajua kabisa hivi vinatoka nchini kwetu na tukavitumia kwa uhuru. Tatizo ni kuweka nembo ambayo inaweza ikatusimamisha kujua kwamba hiki ni ambacho kinatoka Tanzania ni kwetu hapa. Sasa mimi Tumaini, kuna kitu inanikaribishia sana mpaka natamani inakasirishisha. Mpaka natamani kuchukua simbo ni mchape mtu. Nakuta mtu ati anasema, juzi hapa nakuta mtu anasema, Tanzania sisi hatuna uwezo hata kutenyekeza sindano ya kusona na nguo. Hatuwezi. Sasa nikakaa nikasikilia nikasema ile nyumba yangu mimi najenga kule mabati ni ya Tanzania. Ndondo ile ndondo ya hapa Tanzania. Simiti ni simiti. Simiti. Ya hapa hapa. Sasa na hata kiwanja ni hapa hapa ni. Sasa yakinunua China nilimlia hapa hapa. Sasa inakuaje watu wanasema Tanzania hatuwezi kutenyekeza hata sindano? Kwa nini tunafikia hatua hiyo mheshimiwa pale? Kaka kanyosha. Mimi nitasema kwenye fani kwa sababu mimi kidogo ni daktari wa nyumba. Nianza ngasema mimi sivyo. Daftin. Huwa mara nyingi tunatoa ushauri kwa watu wengi. Kwa mfano kuna baadhi ya vigae ambavyo vinatumika kuwezekea nyumba. Sawa. Kuna viwanda kama Mbestylis wanatumia vigae vya mchanga. Sawa. Ni vya ubora hali ya juu. Na garantii ni miaka 100, miaka 70. Ndio kinaanza kuwa na tatizo. Lakini utakuta mtu kabisa ana ni Mtanzania kwa sababu pengine ana pesa au pengine ana hadhi yake iko juu, anakwenda kuchukua vya India au South Africa heaven tiles. Ukimwambia mtu atumie kitu cha hapa anaona kama vile umemshusha hadhi. Kiukweli tumezoea Tanzania kwamba nikitumia kitu cha nje ya nchi ndio kitakuwa bora zaidi. Yaani tumezoea hivyo. Mmezoeaje hiyo? Hayo mazoea yametokea wapi? Kwani tunatengeneza kitu vibaya mpaka uzoee tu ya nje ndio vizuri? Ndio kama alivyosema dada kwamba unajua huwa tunafuata tunaangalia ile nembo na expire date. Kwa hiyo nikichukua kitu ambacho hakina nembo wala expire date kwamba nitachukua kitu ambacho ni kibovu. Kwa hiyo lazima nisome ile kitu ili nione ndio inaweza kanisaidia zaidi. Moja ya ahadi za Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndio rais wetu ilikuwepo kuiweka Tanzania katika nchi ya uchumi wa viwanda. Na tumeona kabisa kwamba kuna baadhi ya viwanda vinatengeneza bidhaa ambazo zina ubora lakini bado wa Tanzania tuna ile hulka kwamba vitu vyetu havina ubora, vitu vyetu hatuvifahamu, hatuvithamini. Sasa tunashauri nini kifanyike hapa katikati ili kuweza sisi kuvithamini vitu vyetu na kuvitumia? Sio unaweza kusema na vithamini ndio, lakini hamna hata kitu kimoja unachokitumia kuanzia juu mpaka chini. Kaka, mimi nafikiri tabu turudi nyuma kwanza kidogo. Okay. Nijikumbushe baada ya azimio la Arusha nini kilitokea? Kwamba tulikuwa na viwanda vingi sana. Serikali ilikuja na sera kutaifisha nini? Vitu vyote. Baada ya hapo ilishindwa kuviongoza. Sasa madhalaka ambayo tulikuja kuyakuta ni kwamba viwanda vyote Tanzania vikawa vimefanya nini? Vimekufa. Na watu wengi sasa wakawa wanatumia bidhaa kutoka wapi? Nje. Kwa hiyo mazoea yale tokea kipindi hicho sasa. Sasa tufanye nini ili kubomoa hayo mazoea? Kwa sababu kila kitu kinawezekana, tufanye nini? Sera ya serikali sasa. Maanake sasa serikali lazima waje na mikakati ambayo wanaipanga. Mfano kama unakuja na kilimo kwanza, je, kuna mikakati nyuma ya kilimo kwanza? Kaka pale niambie. Labda tuseme kwamba ili kuondoa hiyo hali ya kusema kwamba sisi hatuthamini, au tuseme kwamba Watanzania wathamini bidhaa za viwanda vya kwao wenyewe, labda tuseme kwamba waelimishwe. Elimu yoku kuelimishwa kwamba bidhaa za Tanzania zina ubora kama mnavyofikia kwamba bidhaa za nje ya nchi labda zina ubora zaidi. La, zote zina ubora,
na za nchi yetu zinaweza kuwa na ubora, tena zinaweza kuwa na ubora zaidi ya nje ya nchi. Tuombe serikali itengeneze jinsi ya kuonyesha wananchi kuhusu bidhaa za Tanzania, kwamba na sisi pia tuone ubora. Na lakini katika viwanda ambavyo vitafunguliwa nao visitoe kopi, kwa sababu tushazoea kwamba kitu kikiwa kiko hivi ni cha Kichina, kitu kikiwa hivi tujaribu kufanya mfano mwingine au kutengeneza kitu kingine ili kionekane kwa mtu mwingine. Nilikuwa naomba tujijengee mazoea ile kwanza, lakini kabla hujanunua kitu ukisome, ukijue kinatoka wapi, kimetengenezwa wapi, kimetengenezwa lini, kina expire lini. Na ndio maana unakuta wengi wao tunatumia vitu hatujui hiki kimetoka wapi. Mfano kama unachukua mfano upande wa wadada, sana hizi makeup zetu tunazopaka paka usoni, mtu anaweza kana dada Fena anatumia cream fulani, ngoja na mimi nikanunua ile ile, kumbe anasahau pengine yeye kanunua, amejaribu kuangalia expire date, kaangalia inaendana na ngozi yake, na ndio maana kanunua kwa ajili ya kupaka ngozi katika nyuso yake. Lakini sasa mimi nimeona dada fulani kapaka kapendeza, mimi nataka kama si nani na nembo kama hiyo hiyo picha dada huyo aliyopaka. Kwa hiyo tumejaribu, tunajenga mazoea ya kufananisha na kuto kuangalia, yani kusoma kwa makini kwamba hii bidhaa inatumikaje, imetoka wapi. Na wengine wanakuta wanalaumu, hii bidhaa bwana hii sio nzuri kabisa, hii bidhaa sio nzuri. Tunashindwa kuelewa kwamba tunashindwa kusoma matumizi pia. Unajua hivi vitu vingine vinaharibika kutokana na matumizi. Kweli kabisa. Dada hapo niambiaje? Unatoa ushauri gani? Nadhani ni kuelimishwa. Kwa Tanzania tuelimishwe. Masai masikia utasema moja. Tena ninifurahisha sana pala moja. Kuna dada anasema kwamba tunakuwa na tabia ukiona mwenzako ninunua kitobozi ama mafuta ya kujitoboa hivi. Nini? Kitobozi ile ya kujitoboa hivi. Makate ndio mwenzake alichukua, naye anasema nataka kama hii, bila hata ijue inatoka wapi. Kama hujui kusema kipodozi, kipodozi, unaona mimi naweza kukueleza wewe mwenyewe kipodozi, kipodozi. Hata mtu anachukua kwa kuona mwenzake alichukua, hata ajui inatoka wapi. Ndio mimi siku moja nywele, makate ilikuwa mdogo, nywele ndogo, lakini nataka ninywe fupi ile bosi kama madilusi na mlazimisha kinyozi, na mimi nataka hii. Anasema mimi yako ndogo, nilia pale mpaka ninunue soda. Kichwa chenye chafu nyayo style. Lakini pia unajua mmesema kitu kizuri kwamba elimu hazitolewi. Maana hata bidhaa zetu wakiwa wanazitangaza hawasemi kwamba imetengenezwa Tanzania. Maona kwa hiyo kama mlivyosema kwamba elimu ikitolewa zaidi, Watanzania watajua kumbe hiki kinatengenezwa hapa. Kumbe hapa kinatengenezwa kizuri, nilikuwa nakitumia. Kwa hiyo watakuwa wanazidi kununua bidhaa za Tanzania. Labda wanaogopa kutangaza kwamba inatengenezwa hapa, watu watakataa. Kila kitu unajaribu bwana. Kila kitu kinawezekana. Mbona wanatumia mabati? Mbona wanatumia rangi? Masai kuna watu wengine wanataka kujua nao kutoa hoja wafanye nini. Wewe unatumia wapi? Unatumia wapi? Naona natazama. Wapi basi? Toa hoja yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi na wewe changia mada yetu kama hivi. Utaona tu hapo tunaandika ratiba yetu ramani kwamba tutakuwa wapi. Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo. Usitoke hapo.